kuna watu tumepoteza walikufa. Nilisema hata kama iko mbaya namna gani, lazima nikuje nione niseme pole. Wale ambao walitupa mawe sina shida nao. Na vile walitupa mimi sikukimbia. Mimi ni mwanaume. Nilitembea kama Rambo. Na nikasema wengine wakaniambia Sakaja, watu watoi wamekupatia aibu. Wamepatia serikali ya Nairobi aibu. Achana nao. Usiwalete msaada. Wacha waone shida ya kufanya aibu kwa serikali. Waliniambia achana nao, uko na constituency 17. Kibra ni moja. Niliombea washindwe. Hao ni watu wangu. Mimi nitarudi. Nirudi mwenyewe. Kwa sababu mimi na wadhamini.